Na Rais William Ruto amehusisha matukio ya kisiasa na ujiri humu nchini kufuatia maandamano ya kizazi cha Gen Z kuwa mwingilio kutoka nje. Rais ambaye alikuwa akizungumza katika kaunti ya Kajiado alionya kuwa watu ambao hakuwataja majina wanataka kutumia njia ya mkato kumpoka uongozi. Hivyo basi aliwashauri wa Kenya kuhudumisha amani na kuwapa nafasi viongozi waliochaguliwa fursa ya kuwatumikia wananchi hadi wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Sisi ni nchi ya demokrasia, na katika demokrasia wananchi ndio wanaamua, na wanaamua katika uchaguzi. So kila mtu ajipange. Mimi najipanga hii uchaguzi, hakuna problem, sindio? Tutakutana kwa uchaguzi na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya. Na nyinyi wananchi ni watu erevu. Nyinyi mtajua huyu amefanya kazi apite. Huyu ameshindwa na kazi aende nyumbani. Story finish. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? So hakuna haja ya kuharibu amani ya nchi. Hakuna haja ya mulete fujo Kenya. Hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ngambo, sijui wapi, kupanga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie, Kenya is a democratic nation and this is our country. Na mama pale amesema Kenya hatuhami.